Sana Mr. Speaker, kama wa Kisumu. Kitu ya kwanza tunataka kuongelea hii Kenya jinsi ambayo Rigathi Gachagua anatesa na William Samoei Ruto. Na tuseme penye hii mateso inatoka. Tunasema hivi. Rigathi Gachagua kuna haki yake kwa hii Kenya. Wakati mnaanza kuzunguza Rigathi Gachagua kama ng'ombe mwenye anapelekwa kukunywa maji mwenye hana haki. Na tunajua wale ambao wanazunguza Rigathi Gachagua ni William Samoei Ruto na huyu baba yetu Raila Molo Dinga. Sisi wenyewe bwana zija tutishwi. Kwa hii serikali zitu kuna haki yetu ya kusema ukweli. Jinsi ambao Gachagua wanazungushwa kwa hii Kenya, lakini watu wa milima, watu wa milima saizi imefika, watu wa milima wamedharauliwa. Kiongozi bora inatoka central. Wenye wana haki, wenye wako na haki na wenye wanatenda haki yao central. Tumekuwa tukiongozwa na watu wa central. Former president Uhuru Muigai Kenyatta amefanya development, watu wanaona. Within 2 years, Uhuru anaweza akwambia mimi nimefanya hii na hii na hii. Sasa hii Ruto anaenda kufanya kazi 3 years. Kwa hii 3 years kenye nasikia kwa William Samoei Ruto ni corruption. Kuuza airport, hiyo Ruto anajua. Wanaenda China na baba kutafuta customer. Wanaenda kutafuta customer. Tena kiongozi wetu, advisor wetu, Raila Amolo Odinga, ndiye anatafuta customer ya kuuza airport. Tunaambiwa nini? Alafu tunasemambiwa tujiseme. Kama Uhuru mwenyewe hakujua airport inaweza uzwa. Amekazwa kwa tamia pili, uza airport, uza airport. Akaambia Raila moja kidogo, nipige sabu zangu. Uhuru alikubali kutumia pesa ya familia yao, kuonyesha wa Kenya. Sasa within 2 years, airport imeuzwa. Hii within 2 years, serikali imegawika. Within 2 years, sasa hii Gachagua anapelekwa nyumbani. William Samoei Ruto anataka tu ule mwenye anasema yes, na ni Kindiki. Anataka remote ya control. Remote Kindiki akiwekwa deputy, Kindiki anataka remote ya Kenya. Ni remote. Ukifinya tu Kindiki, channel gani? Kindiki anaenda. Kindiki ukimwambia anataka kuuza Kenya Power, uza. Anataka kuuza Nairobi, uza. Shamba ya Kalonzo tuuze, uza. Jinsi ambao ulituma Rigathi Gachagua aende aibe kondoo ya Uhuru Muigai Kenyatta umfukuze. Tuma Kindiki pia aende aibe hizo kondoo. Kindiki wewe pia unatumwa. Usipoenda unatolewa. Ruto anataka mwenye anatuma. Hilo serikali ya sahihi inafanya. Alafu mnataza Gachagua mnamtoa saa hiyo. Na mnataka kuweka Kindiki saa hiyo. Kindiki ni betrayer. Kindiki pia anaenda kukua mimi saa hii ni deputy. Kesi kwa court. Na tunataka haki yetu kutoka kwa court. Mlisema Gachagua amtake kule pension. Gachagua hafai kuwa na security. Gachagua mwenyewe hafai kuwa na driver. Gachagua mwenyewe anafaa kuenda nyumbani na mkono tupu. Sisi tunasema bwana, hii Kenya ni ya watu wote. Hii Kenya ni ya kila mtu. Na kama watu wa central ndio sahihi wanachukiwa hivyo, wale mnachukia Wakikuyu. Wakikuyu pia ni watu tu kama sisi. Wale simoja alikuwa. Moise alikuwa president. Alifanyia watu nini anasema? Maziwa tu, ile maziwa ya free. Sasa hii Ruto mwenyewe amekuwa rais. Ni kuuza Kenya na anauza Kenya kimaliza. Gachagua akisema ukweli, Gachagua imefika mimi nikimalizia. Gachagua toboa ukweli yenye iko kwa serikali. Anza from one venye mlienda, venye Ruto alikuja kama rais na mama yake huko, venye Ruto alijua aje anaenda kutangaza president. Kama si Gachagua. Gachagua toboa ukweli usafukuzwa. Na usikuwe depressed ukufe. Bado tuko mimi na wewe, tunataka kujua jinsi ambayo mliiba kwa hii serikali. Bado tunaambia Gachagua, usiogope utashikwa. Sema ukweli before ushikwe. Ukweli ni hivi utashikwa. Na wewe ni mwanaume. Gachagua muda sikujaribu kukutishia. Toboa ukweli. Wakati kote anafanya anaendelea na kitu yake. Wewe kimbia waenda US, toboa ukweli ukiwa US. You are going to report na wewe ukiwa hapo Kenya. Na kwa hiyo nikimalizia watu wa Central. Nyinyi wenyewe ndio umetoa uongozi kwa Central. Na nyinyi wenyewe ndio mtahangaika kupata hii uongozi. Mliambiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, lakini nyinyi wenyewe sasa hivi mmevote yes. Kijana yeye ndio aende nyumbani. Watu wa Central mtalia kwa choo. Asanteni.